وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. تعانسا وكمسيف ونكمشكور الله تبارك وتعالى. سالة سلام زمويندي ومويش ومنبي مبورا وفيومبي مواليمو ويتو مبنزي ويتو متميويتو محمد صلى الله عليه وسلم. Yena ahalize na sahabaze kiramu na waislamu wote watakubalisha kumfuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah tunakuomba nasi utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwa kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama katika nafasi hii, kusimama katika uwanja wetu, kusimama katika uwanja wetu, simama katika uwanja wetu, kuanzia hapa mpaka kule kwa barabara. Kwa kweli ni furaha kubwa sana. Kubwa cha mwanzo ni kumwomba Allah atukubalie. Maana hoja, dada zangu, sio kutenda tu. Lakini kubwa ni kukubaliwa. Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, pamoja na mwanaye Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, walikuwa wanafanya kazi kubwa, kazi tukufu ya kuinua kuta za Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakumbushe habari ya Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail, wote wawili manabii, walivyokuwa wanainua kuta za Al-Kaaba. Fikiria ni kina nani wenye kujenga, alafu ufikirie ni kipi kinachojengwa. Ona huyu utukufu. Ibrahim na Ismail wote manabii wa Allah, alafu kinachojengwa ni Al-Kaaba. Sharafaha Allah, Allah azidi kuipa utukufu. Sasa ikiwa manabii wanafanya kitu, si tunaweza kusema kwa ikhlasi zao zenye wako nazo hakuna hata lazima kuomba dua, maana wanafanya kwa ajili ya Allah. Lakini wanatupa mafundisho, pamoja na kuwa ni manabii, pamoja na kuwa wanaijenga Al-Kaaba, walisemaje? Rabbana taqabbal minna, Mola wetu tukubalie kitendo chetu hichi. Kwa hivyo na sisi tumbembeleze sana Allah ili atukubalie. Hakuna hasara kama jitihada hii ambayo inaweza kuwa imefanyika hapa, halafu akawa mmoja wetu ambayo ameondolewa katika hii jitihada, na hali ya kuwa na yali kuwemo. Allah tunamwomba atusamee na tukubalie jitihada zetu hizi ndogo, na atuandike katika waja wake waliokuwa wema, na tupe ujira kwa hili ambalo tunalifanya, adumishe uwanja wetu huyu na harakati za khairi mpaka siku ya kiyama. Huyo ulikuwa ni ufunguzi ambao nimependa nifungue nao. Ukumbusho wangu ni huyu, maana tunapokuja hapa kama alivyozungumza ndugu yangu Sheikh Bizimana Zubair, hatuji tu kwa ajili yetu watu wana lakini kwanza tukumbushane, ingalau mtu atoke hapa amepata kitu chochote moyoni, amepata chaji kidogo katika imani zetu. Inasaidia katika maisha hapa duniani, inasaidia katika maisha ya kaburini, kadhalika na siku ya kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Allah anavyosema: warawadatuhu lati huwa fi baitiha an nafsi waghallaqatil abwab wa qalat haytalak qala ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun.
Hii ni aya tunaikuta katika suratu Yusuf. Allahu Akbar. Allah anatupa picha nzito mbele yetu. Nakusudia nini kabla sijaifasiri? Nakusudia kuzungumza nguvu ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo. Ni nguvu ya aina gani? Wako watu wanajivunia nguvu aina tofauti. Kuna mtu ana ndugu yake ni general. Kwa hivyo ukimgusa tu anakutizama, afa anakuambia, "Oh, unanijua mimi? Unanijua mimi? Nikiinua simu hapa sasa hivi utapata haya." Tena ni kweli. Akipiga tu simu, alo, pick up inateremka hapo Bere Rouge. Sheikh auulizwi nini wala nini, mikono nyuma, unapigwa pingu. Mnaenda paka Central Jail Mbimba moja kwa moja. Hakuna cha dosia wala cha nini. Hafa anaenda mjini na jigamba, anataka kunichezea. Alikuwa anijui na watu pembeni te, alikuwa hamjui yule mama ule. Acha. Kwa hivyo anatembea anaweka mabega juu. Eti na yeye ana nguvu. Kuna wenye wanajivunia pesa yao. Mtu anakuambia, anathubutu kuambia, nitakupiga nikulipe hela. Nitakupiga kabisa. Tena wewe nitakuumiza hapa ba. Na kweli unapigwa kofi, unaanguka chini. Ukienda kwa mshingandae, wale wa mshingandae wote pesa, na wewe unajua ni njaa tu. Kesi imeisha. Eti na yeye ana nguvu. Lakini nguvu zenye mwaminifu anatakiwa kuwa nazo ni nguvu gani? Ni nguvu gani? Ndio nataka tukumbushane, ili mimi pamoja na wewe tujitahidi kuitafuta hiyo nguvu. Narudi kwenye aya. Nabii wa Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, mtoto wa Yaqub. Yaqub mtoto wa Ishaq. Ishaq mtoto wa Ibrahim. Yani Yusuf nabii, Yaqub baba yake nabii, Ishaq babu yake nabii, Ibrahim na vile vile nabii. Yani alikuwa ni nabii, mtoto wa nabii, mjukuu wa nabii na mjukuruza wa nabii. Allah kitaka kutoa, anatoa katika fadhila zake. Anatoa kwa kweli. Aliuzikana, kisa chake ni kirefu, kimi nakileta mpaka Misri. Akafikia katika nyumba ya Imraatul Aziz, mke wa waziri mkuu wa Misri zama hizo. Yule mama akatokea kumpenda sana Yusuf. Mapenzi ya kupitiliza mpaka mwana mama akachanganyikiwa. Siku moja ikabidi atumie madaraka. Yusuf kama mtoto wa ndani, mtumishi anafanya kazi ya nyumbani, mama akatumia madaraka. Akaenda chumbani kwake akapapodoa vizuri, katandikwa nguo ya hariri. Kitanda ikawekwa manukato na kadhalika. Ye mwenyewe akajipwara sawa sawa. Halafu ndo akaenda akamuita Yusuf. Tukichukua hii parcel yetu, huyu uwanja wetu, tuseme mlango wa kwanza huko kule. Kambia wewe kijana Yusuf njoo. Yusuf akaitika. Mama akafungua mlango akaingia. Kisha akafungua mwingine mlango. Akafungua mlango mpaka wakafika chumbani. Yusuf hajui ni kitu gani kinachoendelea. Yeye anajua labda kuna shughuli nitaenda kufanya huko chumbani, kufanya usafi na kadhalika. Lakini waliofika ndani mambo yakawa ni mengine. Ndio Allah anatuambia, wara wadatuhu lati huwa fi baitiha an nafsi. Yule mama, murawada ni yale maneno wanazungumza mme na mke. Sasa mama akaelekeza kwa Yusufu. Ndio Yusufu fahamu inarudi, anaelewa fikra mbovu yenye huyo mama iko naye. Anaelewa fikra mbovu yenye mama yuko nayo, maana anataka kumtoa katika mstari wa Allah, anataka kumuingiza katika kitendo cha uzinifu.
warawadatuhu lati huwa fi baitiha. Sikiliza Qur'ani. Yule mama kansa murawada, wanasema ni maneno yani alimuita birifqin walinin. Anamwambia Yusufu kwa upole na maneno malaini, maneno matamu, kalamu yanaitwa maneno yanaitwa kalamu al-masul, maneno ya asali. Yusufu anashangaa. Huyu mama ni vitu gani? Kwani hajui kama mimi ni mtumishi humu ndani? Yusufu anaishi katika nyumba huyo huyo mama. Kuonesha kwamba maadamu anaishi humo lazima afuate venye huyo mama anataka. Allah akasema waghallaqatil abwab. Kisha yule mama akafunga milango. Halafu Qur'ani ikatumia lugha ya ajabu. Allah akusema aghlaqat ni kufunga kawaida. Lakini Allah akasema ghallaqat, ghalla kwa shadda, bi maana yule mama alikuwa kila mlango wenyewe akifungua, Yusuf akishaingia anaufunga na funguo, anasikiliza kama kweli umefunga, funguo anaweka mfukoni. Kila mlango yani anahakikisha kweli amefanyaje? Amefunga. Mpaka walivyofika huko chumbani. Ndesa akamwambia hai talak. Mimi nimejiandaa hayo tunayoona nimeandaa ni kwa ajili yako, njoo. Njoo. Kijana mdogo. Huyu mama alikuwa na sifa kama zile Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi. Rasul alivyosema sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Watu aina saba Allah atawaweka chini ya kimvuli chake, siku ambayo hapatokuwa na kimvuli cha yeyote ila kimvuli atachokiweka Allah. Watu aina saba. Mmoja katika hao watu aina saba, sio watu saba, aina saba, mmoja wao wa rajulun, ni yule mwanaume, ni yule mwanaume, ni yule kijana, da'atuhum ra'a, atakayeitwa na mwanamke, dhata mansibin wa jamalin, akawa huyo mwanamke ni mwenye cheo, daraja, pesa na ni mzuri. Kusanya hizi sifa zote, yani kiasi ambacho anamwambia Yusufu, kama unataka pesa nitakupa, ukitaka kazi mimi nitamwambia mume wangu atakutafutia kazi iliyokuwa nzuri, lakini sharti nitekelezee hili jambo langu. Rasulu akasema katika hii hadithi, sijanda mkisa, akasema huyu mtu aliyeitwa na mwanamke mzuri mwenye nasaba, mwenye pesa, mwenye cheo, mwenye nafasi, faqala inni akhafu Allah. Kisha yule mwanamke akamwambia mimi ninamuokopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakujali uzuri, hakujali cheo, hakujali pesa, hakujali kazi, vyote akaviweka pembeni, maana anamuona Allah mbele yake. Sasa wako wawili, yule mama chumbani na Yusufu. Mama akaanza kudondosha nguo zake, kabaki na nguo za nguo mbovu tu. Ndio akamwambia kijana haitalaka, njoo sasa. Hii fasi kwa huyu kijana mdogo mwenye hana mke, alafu mbele ya mama mzuri, Bibi Zulaikha, alikuwa ni mwana mama mzuri, mwenye pesa, mwenye cheo, mwenye heshima, yeye ndiye anamuita, sio Yusufu anamtafuta. Hapa mtu kunusurika sio jambo lepesi. Anahitaji msaada wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza majibu aliyotoa sasa kijana. Kisomo changu nimesema ni kisomo gani? Nimesema ni kisomo gani? La hawla wala quwwata illa billah. Nimesema ni kisomo gani? Nimesema mwanzo nataka tutizame nguvu anayohitaji Muislamu. Naam, tutafute hiyo nguvu. Yusuf mbele ya hayo mazingira yote kwa akatoa jawabu
maadha Allah, najikinga kwa Allah, nataraji msaada kwa Allah, nakimbilia kwa Allah. Kisha akamzindua yule mama, innahu rabbi. Aki mama, unasahau kwamba mume wako ndo bosi wangu, unasahau kwamba mume wako ndo tajiri wangu, halafu tena haitoshi, ahsana mathwai, amenipokea vizuri, mimi nimekuja natoka mbali, hajui kwetu, hajui wazazi, lakini amenichukua kama mtoto wa ndani. Kisha baada ya mazuri yote hayo, nimpite kweli nyuma? Maadha Allah, najikinga kwa Allah. Aki mnasikia hiyo nguvu? Hiyo nguvu hiyo. Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wa salama kamaliza na mwambia, innahu la yuflihu dhalimun. Mama, unatakiwa ufahamu ya kwamba madhalimu, wenye kuzidhulumu nafsi zao, wenye kuwadhulumu watu, wenye kumdhulumu Allah, hawatofaulu katika hii dunia. Hawawezi kufaulu. Siwezi nikafanya hicho kitendo, siwezi. Tazama hizi nguvu. Kijana mdogo, roho iko imara, hatetereki. Wako wawili chumbani, pana pesa mbele yake, pana kazi nzuri, pana daraja na heshima, lakini nguvu katika nafsi yake imejaa. Ameyashinda haya yote. Leo ni bibaba bingapi, ni bibaba bingapi binaanguka mbele ya wayaya? Leo bibaba bingapi binaanguka chini kutapi mbele ya yaya? Subhanallah. Allah, tunamwomba tuhifadhi Allah. Chini kabisa, yaya, yaya, chini. Eti hana cha mpodo, wala hana cha nini, wala hana. Lakini mtu chini kutapi. Tena anahangaika, anakosa amani. Paka mtu mwanamke anashangaa, ambe basi ndakugura parcele gihanga nani, mtu anahangaika, ndakuuzia parcele wapi, ndakufanyia hivi na hivi. Paka mtu mwanamke anashangaa, na anakuwa maskini, wengine hawana dini, akishasikia na hivyo atapewa pesa, anachukua pesa. Lubaba luzima, luzima chini. Na ni bimama bingapi, bimama vingapi vinaanguka mbele wa boi wao? Boi, mama anangoja mme, ametoka ameenda kazini, ndo anamuita, si ndo nikate makucha, una taa haya we. Sasa boi anashangaa, ni mkate makucha, anachukua kitu anakiweka huku, mguu anaweka juu. Yani boi akiinua macho, subhanallah, atakata aje kucha bila kutizama. Kila kiinua macho ana limama lizima alinata haya. Huyo anajivuna eti kuna nguvu, kumbe hamna kitu maskini. Nguvu ni ile ambayo inakuwezesha kushinda shubuhatu, kushinda shubuhat wa shahawat. Pana mambo ya fitna, mambo ya shubuha, unapambana nayo. Kuwa na hiyo nguvu. Mtoto ameumwa, umetibisha, imeshindikana, wanakuja wakina shangazi kaja na maushauri ya ajabu. Heo mtoto sio bureni, sumu, sijui ni kizivoni, nisi. Maneno chungu tele, unaambia, sendi mimi huko. Allah ndiye amemnipa huyu mtoto, atamponyesha. Yeye pekee. Hiyo ni nguvu hiyo. Nguvu na ndiye nambari moja. Nguvu ya itikadi ndani ya nafsi. Kuyashinda yoyote. Umeumwa sijui nina. Aba mimi bana. Maradhi yani ya kwa mganga ikishindikana, Allah atachoamua ndo hicho hicho. Sendi mimi wafumu. Hiyo ni nguvu hiyo. Inatakiwa kwa mwanamama, kwa Muislamu. Nguvu hiyo. Ni wangapi leo eti amekawia kuolewa, wakina shangazi kaja wanakuja eti nenda na wao kuoshe mikosi. Yaani kuna vitu mashoti
limama lizima au litata lizima chanaenda wanaenda wanampeleka mumto huko kinyangoge wanakumwagia maji kosa ile nguvu. Lakini wako wale wako na nguvu wanajua hata nikifa hivi nitakuwa nimekosa mme lakini sijamkosa Allah. Hata nikikosa hivyo vyote lakini Allah mimi nitabaki naye. Hiyo nguvu hiyo ukiwa nayo wallahi umeshinda. Na Allah atakupa zawadi kitu kinaitwa asakina, utulivu ndani ya nafsi. Utaeshi, watu wanakushangaa. Ule mama naye hana chochote, hana nini, lakini ukimtizama ndio Allah anakupa kitu hapo. Kwa hivyo Allah chunga sana hicho kitu. Muombe Allah akukirimu hiyo nguvu, utaeshi maisha yaliyokuwa mazuri. Utaeshi maisha ya raha. Hautosumbuka. Hautosumbuka. Na matokeo yatakuwa ni mazuri tu. Wallahi. Matokeo yatakuwa ni mazuri. Kijana Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam amekataa kutekeleza maombi ya yule mama. Mama kwa hasira anaona muda unakwenda, muda wa mume wake kutoka kazini unakaribia, akataka kutumia mabavu kutaka kumkamata Yusufu. Katika huyo wakati ndio utajimuonea Allah kwa macho. Kwa macho unamuona Allah, mademonstration yake unayaona, nguvu zake Allah unaziona kwa macho. Yusuf alivyoona hali imekuwa ni nzito, ilimbidi aanze kukimbia. Lakini mama anamcheka, funguo ndo hizi niko nazo. Milango ni mingi na yote nilifunga sawa sawa, na funguo ndo niko nazo. Lakini mama alishtuka anamuona Yusuf anakokota mlango wa kwanza, mlango unakubali. Allahu Akbar. Akashangaa. Hai, inaonekana mlango si nifanya papupa, si kujipanga vizuri, ndo maana umefunguka. Lakini anaenda asogelea, kokota mlango wa pili, mlango unakubali. Mama akasema, "Oh, kijana ananiacha huyo." Akaanza na yeye mbio. Wote wawili wanafanya kitendo kimoja cha kukimbia. Sawa sio sawa? Lakini nia zao tofauti. Huyu anakimbia, ameacha kulala kwenye kitanda cha fahari kama mfalme kwa ajili ya Allah, na anakimbia madhambi, na huyu mama anamfuata nyuma yake amuingize katika dhambi. Watu wanakimbia kitendo kimoja lakini nia tofauti. Kila kokota mlango unakubali, unakubali. Mama anachanganyikiwa, kwani milango yote mimi sikufunga, mbona nilihakikisha? Mpaka wanakokota mlango wa mwisho wa uani, wanamkuta mme tayari keshafika, yuko pale mbele ya mlango. Yule mama ndo akawa wa kwanza kuanza kusema. Unaona dhulma ya dunia kila siku. Wallahi, majazaa man arada bi ahalika su'a illa an yusjana au adhabun adhim. Mme wangu, hakuna malipo ya mtu ambaye anataka kuwafanyia mabaya watu wa nyumbani kwako isipokuwa afungwe au adhibiwe adhabu kali. Huyu kijana kanikuta ndani, nimeikaa amefungua milango yote, ananikuta chumbani. Yusuf sana shangaa. Huyu mama ndo kanitoa huku nje kanipeleka. Imekuaje leo anageuza? Afu yeye ndo wa kwanza kuanza kujitetea. Kuna nafasi ndugu zangu. Wewe usihangaiki. Hali imekuwa ni nzito, zungumza kimoyo moyo. Zungumza kiroho roho. Zungumza na Allah. Mkabidhi Allah. Halafu utaona maajabu. Hakuna malipo na staili mtu ambaye atakufanyia mabaya watu wa nyumbani kwako isipokuwa lazima afungwe. Kijana mbaya ambaye umeniletea hapa, amenikuta ndani huko anataka kunikamata kwa nguvu, ndio tumekuta tunakimbia. Sasa jamani, huyu mama ndo anasema. Anajitetea mbele ya mme. Hebu naambieni hasira ya mme itakuwaje zidi ya huyu kijana? Hasira inapanda. Maana mtu anatema pembeni akipata hata jembe au shoka au upanga ni kumkata kichwa huyu kijana. Kweli. Na malezi nimekulea,
mapokezi nimekupokea, ikramu zote nimekufanyia, kisha unanipita nyuma, unataka kumfuata mke wangu kweli? Yusuf akamwambia, hapana. Yeye ndo alinitamani mzee, nenda pole pole. Lakini hapo kinachotumika mara nyingi ni ile mnasema nyua Faransa, la raison de plus fort est toujours la meilleure. Kila siku eti wenye nguvu ndo anakuaga na haki tu. Yaani hata mnaenda kusamba na mwenzako, yeye anasamba kwa vidole tu. Anamuonyesha jiji. Unaona jiji? Hapa ni milioni 5 hizi. Unaona jiji? Mimi kwa kweli mimi ndo niko na haki. Yaani namwambia katika mzunguko, ukinipa haki zawadi ya milioni 5. Wewe umekaa hapa uju. Kila utakusema ngoja kwanza. Jiji anambia hapana. Wewe kijana wewe unawezekana au mama wewe? Au wewe nani? Hapana. Milioni ngapi? 10. Mama anambia jiji, kwa kweli mimi siwezi kusema uongo. Siwezi kusema uongo, basi afadhali afadhali afadhali. Anaongeza, yani unauzikana huko hapa hapa. Watu wana kwa mikono tu. Wewe hujui. Kila ukitaka kusema unanyamazishwa. Usisumbuki huyo wakati. Nenda kwa mfalme wa wafalme. Allah. Yusuf anataka kujitetea, nyamazishwa. Nyamaza wewe, una la kusema. Toto mbaya sana wewe. Allah akafanya sababu, akatoka mama ndani ya nyumba. Yuko na mtoto mgonjwa, anajipitia tu. Anajipitia tu. Wa shahida shahidun min ahaliha. Ushahidi ukatoka min ahaliha, kwa familia ya yule yule mama. Hapana, kwa Yusuf. Familia yule mama, mtu ambaye atatoa ushahidi, kila mtu akimuona, tena dada yake ndo amesema, tena nimesemesha ukweli. Yaani dada ndo akuagirize, mama ndo akuagirize, baba ndo mtoto juu ya iko mgongoni, hajajua kusema. Ndo aliinua sauti akamwambia, mzee acha hasira mzee, tizama kanzu ya Yusuf. Ukikutana imechanika mbele, mke wako atakuwa ni mkweli. Bi maana Yusuf ndo alimfuata, wakapigana, kanzu ikachanika mbele. Lakini ukikutana kanzu imechanika nyuma, Yusuf ndo atakuwa ni mkweli. Bi maana alikuwa anakimbia, akakamatwa kwa nyuma, kanzu ikafanyaje, ikachanika nyuma. Sasa watu, mama mwenye mama mtoto anasikia sauti inatoka nyuma ya mgongo. Akigeuka anasema huku, haoni mwenye kwa anasema. Anasikia sauti iko huku. Anageuka anasema huku, hey jamani, sasa mwenye kwa anasema ni nani? Watu wanafuata mvuma yule mama. Anageuka huku, watu wanasema sauti, wanasikia sauti huku. Nani mwenye kwa anasema? Ndo wakasogea pale, ni huyu mtoto ndio kwa anasema. Sema ni kweli, tizameni mtoto mchanga. Nusra anatoka juu ya mbingu zote saba. Kuja kutazama kanzu imechanika wapi? Nyuma. Lakini kuna vibaba Idayus. Ameshaona kweli kwamba mke wake ndiye alikuwa anamtamani Yusuf. Hakuonyesha hata hasira hata hii. Ndio wale wanakuja kwa Sheikh Zubair. Sheikh Zubair, mimi nimemkamata mke wangu, iko anafanya zina. Umemkamata aje? Nimejimuonea kwa macho. Mama, ni kweli eti? Ni kweli, ni ubinadamu, ni ubinadamu. Sheikh Zubair anamuuliza mimi, sasa wewe unasemaje? Sheikh, lakini Sheikh bado ningaliki nampenda. Sasa Sheikh aseme tenaje? Ungaliko nampenda, mwendeni, mwendeni mkaeshi, mwendeni. Yaani jamaa shakufa. Ndio ile jamaa ameshasikia, ameshapata uhakika kwamba mkewe ndio kafanya makosa. Lakini akamtazama tu Yusuf. Yusuf, aridu an hadha. Yusuf, yapuuzie bana, achana na hiyo dossier. Kisha akamgeukea mke wake akamwambia, na yule mmoja, wastaghfir li dhambi. Na wewe nenda tukamwombe Allah msamaha, kesi imeisha. Wewe utasirikia pembeni, usirike nani? Wewe mwenyewe umesirika, unasirika na nini? Kesi imefanyaje? Yusuf, acha, jua mshauri huyu hana kosa. Kosa ameshalewa kwa mke wake, hakuna hata kumuonesha hasira wala nini, anambia tu kamombe Allah msamaha. Ndio zile istighfar watu wanatembeaga na ushanga. Astafula safula simteti, lakini Safia ni mfupi.
Yale naomba msamaha kabla ya dhambi, niko nakukuta pale. Astaghfirullah, astaghfirullah, simteti ila mama. Ule mama ni mfupi. Unashindwa kuelewa ni vitu gani. Nguvu dada zangu. Nguvu ya kiroho inahitajika. Nitamalizia na toa mfano wa pili. Naam. Acha mimi nisimamie hapa. Allah tabaraka wa taala tumuombe atuwezeshe kuendelea katika shughuli yetu hii na atupe nguvu. Na msivunjikagi moyo msimete tu kwa dogo. Kwani hapa tuko wadogo? Hatuko wadogo. Na wenye hawakuja hawakuchaguliwa na uchaguzi kutoka juu ya mbingu zote saba. Wewe furahia nafsi yako kuona umechaguliwa, umefika hapa. Naam. Kwa hivyo ni hayo tu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.